Besides, sijaziandika. Njoo. Hivi una akili sawa sawa? Ndiyo nazo. Una akili sawa sawa? Hivi wewe kwa akili yako yote, wewe unarudishwa na pikipiki hapa wewe kama nani? Mimi pikipiki imenipa lift tu. Kwani kuna tatizo? Wewe umepewa lift wewe? Hivi unajidai unajiona wewe una pesa sana hapa kwenye hii nyumba, si ndio eh? Ah, naongea na wewe, unajiona wewe unajidai una hela sana. Sio kama najiona naye. Eh? Lakini hiyo ni maisha ya kawaida tu. Wewe malaki, wewe. Jinga wewe. Mimi mwenyewe baba mwenye nyumba mimi sijawahi kurudishwa hapa na pikipiki. Wewe kama mpangaji unarudishwa na pikipiki wewe kama nani? Nikuulize swali labda. Katika mkataba wangu ule, kuna kipengele gani ulivyokuja hapa kwenye mkataba kimeandikwa mpangaji aje na pikipiki au mpangaji aje na motokaa au mpangaji aje na taxi kadhalika Uber? Lini? Hakuna. Naongea na wewe lini? Hakuna. Kwa hiyo unajidai sana wewe. Basi Aisha, samee. Sasa mwisho leo kuja hapa na chombo chochote cha moto. Si umeelewa? Sitaki. Pumbavu. Wewe unajua unajidai sana wewe. Mwenyewe ndo nije hapa na vaa suti mwenyewe ndio nije na pikipiki hapa. Usiniangalie ujanizaa wewe mimi wewe. Kiazi cha sambusa wewe. Hey! Naongeza kodi. Huku pale kwako. Just in jail. Haya zako dada. Haka mwenzangu mambo kunipendelea. Nisipokula duniani nitakula hapo ya akhera. OG 2000 sio 1600. Mambo ya fedha hayo. Mambo hayo. Nimesema kwa tu. Hapana ametoka. Nimesikia sababu ulikuwa unabatizwa. Shogangu yaacha. Umesikia ule mwato wote ule kisa nimeleta na pikipiki. Pikipiki yenyewe sasa nimepewa lift tu barabarani. We. Ndio hivyo tukomae na sisi tupate za kwetu. Maana hatuna nyumba acho. Wewe nyumba tutakoma. Tukomae tujenge za kwetu nitahidi shoga yangu maana. Pole kwa. Azali fire. Karibu. Asante. Si soda ile. Karibu. Bana na wewe asante asante bana. Basi bwana kuna mtu kanichanganya sana. Wewe nenda nyumbani. Karibu sana sisi. Si soda ile. Subiri. Njoo hapa kwa Makoti. Naam mzee wangu. Hivi wewe nikuulize swali moja. Wewe hujui sheria hii nyumba? Kwani vipi mzee wangu? Wewe, mimi na akili sana, mimi mtu mzima na akili. Nimekuja dukani pale, nimeenda kununua sigara zangu kali, nikakuona unakunywa soda. Kwa nini unakunywa soda peke yako? Sasa mzee wangu, mimi nisinywe soda. Naongea na wewe. Hivi kweli wewe una uchoyo kiasi gani? Kwa nini usibebe soda uje kunywa nyumbani? Mimi mwenyewe pia na kiu. Ungekuja kunywa soda nyumbani hapa, ungenipa hata kwenye kikombe na mimi ningekunywa. Unajua ile nyimbo inavyoimba? Vimezaliwa vingi vya utamu. Iwana wana. Kwa nini unakunywa soda peke yako? Songo nginiambia tu pale mimi hata kukunulia ningekunulia. Hilo sio tatizo. Sio nanulia mimi wewe inaniuma. Hapa sheria ya hapa uende kunywa soda kokote, hata ukienda gari yako kununua nguo kule, ukinunua soda nitakuona, lazima unibebea hata kwenye kisoda angalau kidogo kidogo tu. Maajabu ya mwaka. Mimi leo inaniuma sana. Kwa nini unyanyasa kwenye soda bwana? Lazima ubebe soda unywe, hapa ndio sheria, na yoyote yule akija hapa lazima anywe chochote hapa, na mimi pia nataka. Mimi nakuona kabisa unakunywa soda nyekundu ile, kwa nini wewe niume? Sawa, mimi nimekuelewa mzee wangu. Hilo haina tatizo. Kwanza hapo mwisho wa mwezi unalipa kodi shilingi ngapi? 25. Naweka 5. Unalipa 30 mwisho wa mwezi. Unakunywaje soda peke yako wewe? Unajua soda ilipokuwa tamu wewe. Soda ile ina rangi nyekundu unakunywa pale, mimi sina roho. Sina roho mimi. Mwisho leo kunywa soda peke yako. Wewe mpangaji peke yako unakaa unakuwa na roho ngumu kama nini bwana? Wewe soda unakunywaje peke yako wakati? Alafu wewe mlango wewe kujifanya mgumu wewe. Wewe utatoka. Nikikuwekea grease kila siku sina uchoyo mimi nakuwekea grease hapa. Sasa nakuwekea grease siku ole wako ni mimi nisinywe grease. Jinga wewe geti kubwa. Alafu wewe unaondoka na yule mnashashia mlangoni kile kwa sasa. Fiji kichwa. Baba sana. Nenda kujisaidia baba. Wewe umetoka huko. Moja kwa moja umenyosha hivi. Kwa nini usipinde hapo roundabout hapo nipoweka mapiga ukrosi huko gonge uage unaenda chooni? Nimebanwa baba. Umebanwa? Sasa kama umebanwa mwambie kocha akutoe sasa. Unang'ang'ania nini kucheza uwanjani wakati umebanwa? Na tumbo la kuwalisha. Kwa maana hilo sasa. Mimi ninachotaka hapa sasa hivi leo haendi mtu yote, so wewe haendi mtu yote mpaka nipate 10,000 ndio mnaenda huko. Baba ndio amekuwa hayo. Kwenda kupiga na mguu mimi. Nenda kule. Wewe kwenda. Mtakoma. Leo mtakoma nyinyi. Na wewe na muona anaenda kushukia nyumba. Anaenda kushukia ndani. Hebu tuwe hapo. Mama ni watu wengi. Sasa tena unaangalia huko. Joana wewe na mimi mkiona koma wewe sasa bwana ile kama jatimia hapo leo mzee sijui kama atachunguza bwana na mwenye Mzee Makoti huyu bigi bwana mbisha hata kitoa yeye tusongee tumeshiwa kwa kweli sasa hapa sasa tuelewi wala ni ndio bwana anagoma kutoa ngapi hiyo hii 9 hiyo sasa hajatoa sawa basi yeye mlotoa nini. Sawa, yeye ndio mtenda kupata haja. Yeye na mke wake hao hawatoenda choo. Sawa, baba Makoti. Sawa. Utani tu baba, utani. Wewe mtani, sio mtani. Wacha kubairi sinyingine na wewe. Sitakupa hela unayo alafu unachukua. Walipisi. Bwana, watu wameshika hizo. Mtu anatemeka kama hivi na mtango anakuleta masuala katika masuala kama haya. Mbona chukulia yake? Cha mchezo nini haja? Wewe. Haja ndio kila kitu. Nyumba choo. Ruksa! Sasa wewe utulie. Kuna hivyo jamani. Wewe utulie. ruhusiwa naomba 10 nyingine. Acheni sasa kufanya hivyo hapo mlango, taratibu. Eh. Sasa pale nataka nisikie milio. Bado sijasikia milio. Masela miruzi. Timwa bubi. Unaonekana mtoto. Taratibu. Slow but sure. Taratibu. Bwana mkiwa bigi anachelewa bwana. Anachelewa mkiwa bigi bwana. Mimi mwanangu lako anaishi huko mwanangu. Wewe bali sina tatizo lako wewe. Ola jishongondoa, udali uwezi, utajua uendeshe bodaboda ukae. Ndio maana sasa hivi najiaga. Kwanza mnaniloga sana. Mimi nakunywa maji upako, wala zangu hapo najiunga na bando kabisa na bando. Napiga hela na kisimani. Sana kawaida. Kwa sababu mboga nafanya hivyo watu wanalala. Yesu mnataka kuniajibia. Mnaloga. Wengo vizuri. Sio. Mimi naushi mwanangu. Usifiche. Sana. Sawa, kwani sawa. Salama. Naona leo fresh leo. Kali fresh mimi. Inaniota wewe kana juikana. Profesa Ahmad. Aliambia mzee. Bwana shida yangu mimi chumba. Chumba? Wewe basi. Safi. Wewe umebaki chumba. Unataka chumba kipi? Unataka mwendo wa kambale bondeni au unataka chumba huko nchikavu? Chagiza utowe. Mimi sitaki wanaacha bondeni. Wala chagiza sitaki. Mimi nataka hapa mjini. Alafu chumba safi. Chumba mezi nini? Nyumba ya umeme ambayo inaendana na hadhi yangu. Chumba. Kwa Makoti kuna chumba. Aliniambia kuna mteja wake anaweza akatoka. Akitoka tu sio atakuwa kashatoka. Wewe chumba unataka. Square. Sasa mwanangu unigana bwana. Wewe utakuwa dalali wangu. Bodi yake. Kwa simu. Haya namba. Tinga 15. 760 na 548. Hiyo haina shida. Chumba utapata kesho kwenye saa 4. Mimi nitakupigia. Wanakuja waenda kuchukua chumba. Sawa. Chumba umepata. Basi hamna noma. Aina kama hivyo swali. Wewe tuko pamoja. Nakupa chumba. Wewe mzee ukitaka jeneza, ukitaka kaburi, mimi dalali. Wewe ukitaka maiti. Mimi dalali kote, mtu akitaka chochote. Nikasikia makini mwishoni huko nikasema vijana Bongo Flava. Ukajua kinajua. Habari zetu. Sasa hiyo dalali. Wewe uliniambia unahitaji mteja. Ndio. Wewe kuletea mteja, huyo anataka chumba. Anafuta unga umri huyo? Hapana. Au mpakaji? Anafuta kamba. Huyo anataka chumba. Ndio ulisema jana huyo. Karibu mzee wangu. Sasa hivi. Salama sana. Tunashukuru Mungu. Ndio bwana. Sasa bwana dalali tufanye kitu kimoja. Huyu bwana yeye anataka single au anataka selfie? Ngoja nimuulize. Wewe unataka single, double au short time? Wewe unataka single. Unataka single. Mzee, kwa hiyo wewe unataka single. Mzee, unataka single? Dalali. Hapa kwa haraka tunapata studio gani? Hapa cha kufanya wewe mpatie chumba. Shagafilika. Hebu twende tukakuonyeshe kule bwana. Uangalie wewe mwenyewe unazotaka. Twende kama utapenda selfie. Hapa wewe ukitaka single, ukitaka mtambalike, vyote unapata. Mtambalike bado hiyo. Hiyo bado sijajenga bado, lakini baadaye na mpango mtambalike nijenge maeneo haya hapa. kwenye chance. Ndio maana nimekali mtaa. Angalia mawe haya. Mzee angejua huyo. Wala singeingia mnyaa hii. Kapaga mziki wa Mzee Makoti. Moja yao ni maajabu, anafurahi mwenyewe. Hapa ndo kwa Mzee Makoti hapa, unapanga foleni kwenda kule. Sasa umenionea vizuri. Mimi najua kabisa utalifika. Mimi sawa pale. Pale safi. Naam, hata mimi nimelizika. Ni wewe sasa kujipanga wewe mwenyewe binafsi myself uangalie lini unakuja ku clear cash. Haina wasiwasi kwa sababu mimi si ndio nimependa nitakuja kulipa. Huyu baba wa nyumba ndio ni mstaarabu, ndio baba wa nyumba mcheshi, ndio baba wa nyumba soka, baba wa nyumba wengine, ndio baba wa nyumba wengine paswa kichwa. Ndio wale alikuwa na wasiwasi naye sana. Tapata chuma kweli mara kila pombe kila muda yuko tungi. Nilikuwa na wasiwasi naye. Huyo hana shida kwa sababu huyo pombe amefanya polisi kwa mama yake. Mama yake alikuwa mlevi tangia ujana wake. Huyo alipozaliwa kalisi huko huko. Alafu mama yake ndo alogundua kifafa huyo. Yeye akunywa ngumu kumeza. Kwa sababu madai wenzangu wanaonea wivu. Na mimi niko vizuri sasa hivi na bando. Tunajiunga kifusi cha mwaka hivi. Mimi na bando. Ndio nayo hiyo. Niko vizuri. Ilizika mto. Ila ana tabu sana atajilinda mwenyewe bana wewe. Kwa hiyo unashinda unataka haihusu. Alafu na jambo lingine. Ndio. Upande ule pale ule pale. Ndio. Pale nataka nijenge swimming pool. Pale swimming pool unajenga pale lakini watakuwa naoga samaki. Wanaoga samaki? Twende bwana tuwafahamishane. Kiungo umejiona. Mbea tu. Ila napata mimi. Piga miwani. Iko strong. Kila mara nakwambia. Wewe mzee nyumba umeiona na nyumba iko vizuri. Nasikia. Mzee alilai na mimi silai na deni. Sawa. Mzee bwana mimi nataka changu cha udalali. Mapema. Mimi sina matatizo kwa sababu umenitafutia nyumba nzuri. Nyumba yenye hadhi kama yangu mimi. Nyumba nilikuwa naitaka sio ya mabudeni ya nini, nyumba safi. Mwenye nyumba mkarimu, mwenye nyumba yani nakupa. So umesema F5 sio yeye. Alafu na nifika kule na malizana na mwenyewe. Ukishasiku inaingia. Namna hiyo. Wewe mzee unajielewa. Wewe unajielewa. Mimi nakwambia ukitaka jeneza, ukitaka sanda, mimi dalai nakudalia. Ukitaka mke, mimi nakudalia. Niko vizuri. Yote unaweza. Wewe unapata mimi dalai makini. Mimi dalai makini. So is it. Tukubali. Mshemenya. Mwanzo mimi na mwanaume mzee. Hivi nyumba zote ya kuzera hapa kuja kupanga nyumba hii. Mambo yetu tunajua hizi hali. Ni kweli shemeja yangu lakini kitu kimoja. Yule mzee ni mtu mzima. Hiki kinachojua kinaweza kikamsaidia je kutokana na utu mzima wake. Tofauti yeye na sisi mjue. Mzee yeye. Sasa shemeji yangu, sasa hivi wakati sasa umekuwa mgumu sana. Sasa hivi hali mbaya. Na ukiangalia katika sehemu hizi zote hapa, nyumba zote, kodi ni 35, 40, mpaka 45. hapa peke yake ndo tunalipa 25,000. Na ndio maana tunaendelea kuvumilia hapa. Wenye tushazoea yali. Sasa huyu mzee ameingia hapa. Ye mwenyewe atakayoyaona hapa maajabu yale atakayoyaona hapa. Ndio atakaa katika akili yake kujua kwamba habaki au aondoke. Lakini sisi tunaendelea na maisha yetu kama kawaida ya masuala tumwachie mwenyewe. Naona atakuja kuzandika. Hivi atakuwa anakimbizana mbio chooni kama tumfanye sisi. Tutajua hapo hapo ama kukimbizana wote kule kule kama vipi hapo hapo ya masuala tumwachie mwenyewe. Ila shemeji swali hili swala hili. Usije kumwambia mtu mwingine. Nikami na wewe hapa tumeongea. Tumekami na wewe hapa tumeongea hapa. Sasa yakini ukija kumhadisia mtu akisikia tu akipeleka ombea kwa Mzee Makoti bwana alisema kazungumzana na nani Joshi na mtu fulani bwana kitawapa ni kweli shemeji mimi simwambii mtu wote hata babu mwenyewe simwambii tutamwacha kama aliye mzee wangu kama hivyo wala wewe usiwe na taabu kabisa shikamoo Mzee Makoti toka huko kwenda Fasa. Naam. Basi mimi nadhani tumezungumza mengi sana. Nashukuru. Kikubwa mimi niseme karibu sana. Asante. Jana umehamia hapa lakini ilikuwa usiku nadhani itakuwa nilikuwa nimepitiwa na usingizi. Kulisha lala. Basi haina tabu mengi tutapeana. Mimi nadhani sasa hivi upumzike kwa uchovu. Ndio. Tutaongea mengi. Basi hamna wasiwasi. Haya, asante. Sawa. Limona Toshi. Ndio. Unajua hapa unajua kuna vitu usivielewi yani sivielewi hivi. Ni vitu gani? Jana wakati nenda kuisaidia ile usiku. Huyo mzee si ndo alihamia ile jana? Ndio. Sasa wakati anahamia. Yaani mimi nilijua atakuja na usafiri labda gari au usafiri wowote ule. Lakini cha kushangaza yaani kaja yeye kama yeye tu. Na begi lake la nguo na nini na kiroba tu. Sasa mimi simuelewi. We. Unajua nini? Mimi ninachoshukuru kwanza yule mzee kukosa kuja na gari na hiyo bodaboda. Maana angekuja na gari au hiyo bodaboda, maajabu angeona hapa. Mapema basi angefurahi mwenyewe. Kweli lakini. Sisi ndio tunajua majanga ya nyumba hii. Tuache kama yalivyo. Alafu kingine, yule ni mtu mzima. Na kama ni mtu mzima huwezi jua alikotokea ukapatwa na majanga gani. Unaweza kukuta labda kuna vitu kaibiwa au kuna matatizo yote kayapata. Kwa hiyo kaamua tena aje hapa baanze maisha. Si unajua sasa hivi maisha jinsi yalivyokuwa magumu. Kuhamia na iko kiroba chake tu labda na bibi yake na nguo. Hivi vitu tupigie mstari. Yaani tusidili navyo sana. Sisi tuangalie maisha yetu. Sisi ndio tupo kwenye nyumba hii. Sisi ndio tumezoea mambo ya huko. Basi na yeye tuendelee sawa. Lakini unajua kitu gani? Tuwe makini sana na mzee. Unao neno. Nikampelelezi. Au unaonaje? Unao neno. Yaani katika siku uliongea vitu ndugu yangu. Leo unaongea. Leo unaongea point. Sawa. Baba. Unaenda? Unajua sheria hapa? Sheria ya hapa kivyo vyote lazima uje kutoa taarifa kama unaenda huko. Sikupewa sheria mimi. Sheria ya hapa ukitaka kwenda kukata gogo, kupiga kidogo kule, lazima utoe taarifa. Hiyo sikuona ndani mkataba baba. Hujaniambia sheria, hujaziweka sheria hizo. Sasa sheria hapa hiyo hakuna. Kwa sababu umenikosea na umenivunjia mimi nidhamu, ulitakiwa uje kuniaga na utoe taarifa. Sasa nenda kakate gogo, maji acha hapo hapo. Nikakate vivi baba? We koma tu. Mimi sijawahi baba kuyakata namna hiyo. We kakate gogo hivyo hivyo, maji acha hapo hapo. We mtu mzima bwana, siku zote wewe unashindwa kuvumilia bwana, katwe mtu mzima. We mtu mzima koma nayo. Alafu baba na haya nayaonea kwako. Huko kote nyuma nilikotoka huko nyuma. Sikuyaona. Tunasema tu yamekata. Nimekata? Haya nenda ndani maji hata hapo hapo. Koma mzee utu uzima wewe unatakiwa uvumilie uwe mvumilivu. Namna hiyo. Yes, mzee huyo. Hela komaa sasa. Wewe wanachungulia mimi wewe? Nakuuliza wanachungulia mimi? Hapana. Sasa mama umenikosea sana. Wewe unanifanya mimi nguzaviki wewe? Chungulia kitambaa cheupe zibola wewe. Unalipa kodi shilingi ngapi hapa sheria yangu? 25 baba. Naongeza 5 na kwa unalipa 30. Hapana babangu nisamee. Hakuna cha kukusamea wewe. Wewe ukanichungulia mimi, wewe unanifanya mimi nguzaviki wewe. Zibola. Chungulia kitambaa cheupe. Mimi na utuzima huu. Hapana tafadhali nisamee. Unajua hali ngumu babangu sasa. Hakuna wewe, sijipendekeze wewe. Unanifanya mimi kitambaa cheupe. Chungulia. Debora kitambaa cheupe. Mimi na utuzima huu. Ah. 30 kodi. Mwisho wa mwezi. Twanga foto. Hey. Hoi, asaizi bawa nyumbani. Asaizi mzee. Ulikuwa ni mzee wangu. Baba mlimba hatari sana. Kweli mimi mwakunikataza kwenda chooni. Anasema bwana chooni huwezi kuingia. Namwambia kubwa inataka kutoka. Anasema wewe akate huko huko. Ni akate wapi huko ndo toilet inakuja. Anasema hapana. Huko huko yakate. Kweli kanirudisha ndani. Baba nimerudi ndani. Nilivuchika. Ilibidi nishushe kifurushi cha 3000 kwenye mfuko. Basi nikarudi basi nipe japo maji asema huko huko maji. Ili swala hata sisi tunalizungumzia sasa hapa kanisa. Kwamba huyu mzee ameingia kwenye nyumba. Kweli ataiweza hii? Ana nyumba hii mitiani tunaoipata, maji tunayopata huko tunajua sisi wenyewe. Na sisi yote kinachosababisha ni kutokana na nguvu wa kodi. Kodi ni shilingi 25. Majumba yote hapa kodi ni kali sana. Na ndio maana tunavumilia. Lakini tukajua labda huyu mwenye nyumba kutokana wewe na utuzima wako anaweza kidogo akapoa kwako wewe labda sisi tu vijana atufanyia hivi. Kumbe hata wewe. Ila unajua nini? Dawa yake iko jikoni. Inachemka. Ipo siku basi msikie huko sana basi umelia kijana yule ora na mkeo ndakunyima nini bwana achana nayo shikamoo sasa. Wewe binti, msamani kidogo. Wewe unakaa chumba cha nani mundani? Si ndio tumehamia juzi na mbe wangu za kisisini. mzee yule. Sasa haya endelea kufagia. Endelea. Nimekosea sana. Nani tena mzee wangu hapa sukuana mzee wangu tena. Hivi una heshima hivi? Hivi. Wewe unapigaje redio kiasi kile? Una nini kwa sauti kubwa au ni kwaje? Sio sauti kubwa. Wewe unapiga ngoma kali nini? Kwani wenzako wanataka kusikiliza ngoma kali? Sasa mzee, mimi kijana tofauti na wewe mzee wangu. Mbona hivyo? Hakuna zile ngoma kali. Wewe unataka kuonekana wewe ndo tajiri peke yako huko ndani. Mimi lazima na mimi nisikize ngoma kali. Alafu nataka nikwambie kitu hichi kimoja. Yaani sheria ya nyumba hii hatakiwi mpangaji kunizidi mimi vitu. Kwa hiyo kivyo vyote vile hiyo redio hiyo natakiwa mimi ndio niipate pale ndani. Wewe usikusikiza ngoma kali unajua DJ mwenyewe ndio DJ. Kama ngoma weka ngoma wewe. Mzee Makoti kwa hiyo aliwezekana. Mimi redio yangu mimi sasa mimi nasikilizia nini mzee wangu? Unabisha? Naomba redio nikasikilize ndani na mimi nakaa nayo siku tatu. Unabisha? Sasa ngoja tutumie kicheo. Sasa natumia cheo. Wewe una nyumba? Nyumba si. Kama una nyumba naomba redio nikailapa. La sivyo hapa unahama. Leta redio hiyo. Na kama unabisha bisha tena unaendelea utashangaa wapangaji wenzako wote vyumba vyao umeme unawaka. Alafu kwako peke yako chumba chako umeme ndio kiwaki. Ukiuliza atakuwa mjumbe, ukiuliza kwa nani naambia luku kwake haifiki. Sasa weka paso. Leta sio sawa. Nongwa sana. Sio nongwa unaona ndo mimi kuchua redio na unaona mimi naonekana brother. Mimi brother mimi sawa. Wewe fagia hapo. Wewe piga deki. Sisi wenyewe kitambo nini? Ndio. na bado utakomo wakomo wewe nini sorry Ciao. Alabo jambo. Yeah. Hivi mama, mimi nataka nikuulize swali moja. Huyu mume wako wewe yuko wapi? Hayupo, amesafiri. Si unajua mambo yake ya safari kwa ame. Amesafiri kumbe. Ameenda mkoa. Sawa, wenzako hapa wanalalamika swala zima la umeme. Umeelewa sijui? Hata kama mume wako yuko mbali, sisi mzipo kwa tunashindwa kumpigia. Swala la umeme ni swala la hiari, yani ni lazima. Unaweza kulalamika sana. Mimi mwanzo niko na huko yangu. Hata nikikaa kimya potelea mbali. Sawa nimekuelewa baba. Utafanya hivyo. Lazima umpigie simu. Kwani mnashindwa kujifunza nini? Jifunzeni kwa wasanii wa Bongo Flava. So anaimba. Baby nipigie. Tupigie ni hani. Baby nipigie. Tupigie ni hani. Usikii? Sawa nimekuelewa baba. Nenda. Nenda chooni. Nenda chooni. Kufana. Nisaidie. Hivyo wanawake mnajisaidie? Nenda. Sasa leo mimi bora tunishie hapa. Unishie hapa. Nakutakia tu safari njema. Ndio. Unapoenda kufanikiwa. Basi sawa mke wangu. Basi ngoja mimi niende ila nitachelewa kidogo kwa sababu na maongezi na yule mteja wangu. Kwa hiyo usijali. Siwe na wivu. Sawa. Lakini sijengao umenambia utachelewa basi ndio ukachelewa kabisa uwahi kidogo. Usijali mke wangu mimi na wewe. Tunajua ninapokupenda mke wangu. Basi mtongo mna swasi. Haya sawa. Haya asante. Njoo kidogo. Ujambo mama lakini Mimi sijambo. Jambo la zuri la kumpendeza mtu naona tayari huyu afya yake iko sawa. Mtu mzima amekuita kama hivi ujue kuna jambo zuri ambalo linamkosha kwenye roho yake. Umeelewa sijui? Maisha sasa hivi magumu asikwambie mtu. Kila mwanamke yoyote kwenye nchi hii ya Tanzania, Dar es Salaam, usika nchi ya USA wa Marekani sisi wenyewe. Umeelewa? Mwanamke anahitaji maisha mazuri, akae kwenye nyumba nzuri. Unaiona hii? White House. Umeelewa sijui? Ndio maana nimekuita kistaarabu kabisa. Wewe uko na huyu mzee hakupi chochote. Umeelewa? Huyu mzee sasa hivi kama unakatiza kona ya ghafla ile umechanganyikiwa hapo umekimbizwa na kukuru ya loza umekata kona unamwona kwenye kichwa chake haraka unaweza kujua mwezi umeshuka ana mvi kichwa kizima. Umeelewa? Kwa huyu mzee hawezi kukutunza. Umeelewa sijui? Mimi hapa usinione hivi nikivua jumba mimi kakobe tu. Ukinivua ile jumba hili mimi na six pack. Umeelewa sijui? Kwa hiyo nataka nikuweke ndani mimi nimekupenda wewe ikiwezekana nikuoe. Umeelewa sijui? Yaani ulivoanza nikafikiri basi kuna kitu cha maana utakuongea kumbe unaongea ukumbavu hivi una akili kweli wewe unaelewa ukumbavu hivi unakumbuka mara mwisho pale uliponiuliza mimi nimeitwa nani nilikujibu sasa mzee ndio sasa si mume wangu mimi mke wa mtu unanitongozaje sasa wewe yule baba yako mume wako mume wangu kwani wewe tunalala wote ndani hivi ushakupima malaria kweli wewe wewe tulia na sisi vijana vipi wewe bora kwa hivyo wewe tulia na vijana wewe ndio unakiona kibabu mimi kwangu bado kijana tena analipa Hey. Tena naomba uishie hapo hapo iwe mara yako ya mwanzo na ya mwisho kuniita kunieleza maneno. Wewe unanichamba mimi? Unanichamba mimi? Mke wa mtu. Ndio nakuuliza unanichamba mimi wewe? Unanichamba mimi wewe? Utajutia maisha yako wewe. Sasa kama hujui sasa wewe si unanikomoa mimi unanichamba mimi kwa taarifa yako sasa kile chota kwa utumii kile. Haki ya Mungu nakwapia kile chota kwa utumii. Kwa nini? Wewe si unanijibu mimi jeuri wewe? Mimi nakutongoza utaki. Sasa utakaa mtakuwa mnajisaidia ndani na bwana wako kwa Mungu nakwambia. Wewe usinitishe bana, wewe unatisha na nini bana kwa hichi kijumba chako au? Wewe unanikomoa mimi wewe. Wewe unataki mimi? Wewe unanijibu jeuri mimi. Sasa wewe ndio umezeeka. Sawa. Sawa. Kwa hiyo nimekutongoza umenikatalia, si ndio? Kwenda zako bana wewe. Wewe jeuri wewe, si ndio wewe? Alafu anajifanya wewe babu anakupa nini ule wewe? Ila wazee nikusema kama mtishamba wewe. Jisaidie. Mama yangu mzazi. Nao. Meba na kuna jambo nataka nikueleze. Haya na mimi. Lakini sasa najiuliza. Utakuwa na moyo kufikiria? Moyo ninao mke wangu. Sisi mke wangu watu wanaume sisi. Kwanza tuna mioyo. Kwa sababu gani? Tumepewa hiki kidudu hiki. Ushaku kiona mke wangu? Nakiona. Siri yake hii inahifadhi mambo. Ndio maana mwanamke kanyimwa kidudu hiki. Ndio maana mwanamke akipata neno tu anali basi saa. Sasa leo nimetoka kusindikiza pale. Nikarudi hapa nyumbani. Baba mwenye nyumba kwa ameniita. Alivoniita bana. Sasa nitongoza. Tena mume wangu kakukandia sana. Ananikandia mimi. Yaani kakusema maneno mengi sana machafu. Nimemkosea nini mwenye nyumba? Sasa kosa langu mimi. Ni kupanga kwake au ni nini mpaka ananikandia hivi? Yaani mwenyewe mpaka anashangaa. Mke wangu umefanya vizuri katika mambo unayofanya vizuri. Miongoni mwake ni hili. Umefanya vizuri. Yaani anakutongoza mke wangu. Basi ngoja mimi niendelee na nicho. Na nichoni mke wangu. Mimi naenda chuoni. Haya, lakini utulize moyo wako. Hamna wasiwasi kitu wako. Sawa. Nyama. Jamani hebu shimu mlango huo. Hakuna cha shima njoo nje huko. Nani anajamii? Wewe mzee, unagonga mlango kwa nguvu unajamii. Njoo nje. Unaniita hivyo mimi wewe? Wewe utake heshima na mimi. Wewe unajamini hivyo wewe. Wewe utake heshima na mimi. Heshima ilishakusha. Ha? Mzee unanipanikia mimi? Nisikiza nikwambie. Jiulize siku zote nilikuwa nakuheshimu. Kwanza kama baba mwenye nyumba. Na tuko tunafuata yote unayotaka wewe. Lakini ulichokifanya sasa. Wewe hufai yani hufai kuheshimiwa, hufai kwa chochote kwa mboga wala sigari. Hufai kuheshimiwa hata hapa. Hufai. Mzee unajua hayo maneno yako yao ina nizamu. Naomba maneno yako yao ina nizamu. Unanivunjia heshima unajua. Unajua kama unanivunjia heshima mimi. Wewe kumtongoza mke wangu mimi. Wewe kumtongoza mke wangu. Eti njoo uje ukae wewe uwe baada house hapa kwenye wazi wa house house iko huko nchi za watu itakuwa kibanda kivuli cha tongwa hiki mzee hebu ngoja kwanza unavyoongea hata kama unaheshimu mimi naomba uheshimu sote yangu sawa ndio fanyaje sasa mimi nimtake demu wako wewe demu gani yule mimi nimtake mimi yeye mwenyewe kababaika mwenye kaja hapa mimi nakupenda yeye namna gani umefanana na Mr. Tu mimi nimefanana na Mr. Tu mimi dai waka Dei waka ni TikTok mimi. Umri huu. Yeye mweka nikajikomba akababaika na White House. Wewe una nyumba bwana wewe. Vipi bwana wewe? Wewe kinyongo cha mkokule kabisa mzee tu. Nitakupigia na mlango. Umemaliza? Nimemaliza ndio. Sikiliza nikwambie. Dawa ya mgongo ni fupi. Dawa yako inachemka. Unasema nini sasa? Na ikishachemka utainywa. Heri ungenitukana kuliko kuchezea usingizi wangu. Raha yangu, starehe zangu. Nitakacho kufanya wewe. Hujawahi kukiona tangu uzaliwe. Unaona ni gani wewe mzee wewe bwana wewe? Usinitishie mimi nimerogwa na kijiji mzee wewe. Usinitishie amani mimi bwana wewe. Wewe tena ukiendelea nakwambia. Utafanya nini? Utafanya nini? Uendi kama kawaida kule. Utafanya nini? Wapi? Shoni, uendi kule. Uendi kule. Sasa utafungua mwenyewe. Nitakacho kufanya. Nitakachokufanya. Rala yenga ngume hiyo. Unazamilia nini? Nitakachokufanya wewe. Dunia nzima watashangaa. Unanifanya nini? Sui utaona. Wewe msasi nitakachokufanya utaona. Shemani wewe geti tu linanizia. Una bahati tu geti limenizona msikia. Mimi nimemaliza nguvu wewe bwana utatoka hapa. Usinitishe bwana mimi wewe. Lakini kwenye uapaji nitakufanya nini? Acha kawaida. Sasa ndio komentari. Mzee Makoti, Mzee Makoti, Mzee Makoti. Amami wakushilili wajimuji wa plakatia wa Chinese. Jiko jimwana wako lupagani. Alalabala amkachanga. Sunche afirechi akafirechi. Oto amotu katabisu abeta mshua. Kapsun kila. Jei baba jega. Apasinaja. Amami wakushilili wajimuji wa plakatia wa Chinese. Jiko jimwana wako lupagani. Alalabala amkachanga. Sunche afirechi akafirechi. Moto amotu katabisu. Shua, Gapsukira, Jacob Jaga, Apasina Chakola, Mzee Makoti. Watu wanajua mzee, mimi naongea kitu kimoja kizuri kabisa ambacho naongea kutoka moyoni kabisa mzee wangu. Yaani kwa hali hii naiona wewe mzee unajua kiukweli msa? Ndio. Mimi hali niliona kama masiara, nikaona kabisa hali inavyoelekea huko. Kama ningekuwa dem dakika hii basi ningeitwa Chuchu Konzi. Umeelewa sijui mzee wangu eh? Mimi kiukweli ninakukosea baba. Mimi nililala pale yali imeanza tena kipindi kasika kifua kinauma. We taratibu aliwe. Sasa mzee utarajia kimi. Nikaangalia huku nikaona kitu kimechomoza. Imeanza kana vipi kifua urefu wake. Nikasema oh. Hii hali labda kawaida labda utu uzima huo nao unanyemelea taratibu solbati shua. Nikawa nimekaa hivi. Naangalia huko mwenzie na jirani yake nikaona akachomoza. Kawa kama kungu. Nikaona hapa bila shaka mzee yule. Yule mzee tu. Zikakuwa kubwa sasa. Taratibu slow but sure. Sasa nikakaa hivi. Nikaona hali inapoelekea inaenda kwenye kunyonyesha. Nikasema nikutafute mzee wangu ndio nimekuja. Unisamee mzee wangu, tusameane. Sisi wote watu wazima. Mimi kama mwanao tu. Sawa mimi nimekusikia. Lakini wewe tatizo lako moja ulikuwa unaishi na wapangaji wako vibaya na majirani ulikuwa unaishi nao vibaya. Wewe ulikuwa ukilingia hii nyumba kwamba hii ndio kila kitu. Ulikuwa watu hawana thamani kwako. Mtu anaenda chooni unamwambia hapana usiende. Mtu anaenda chooni unamwambia hapana wewe ukitaka mtoe pesa. Jamani choo tumepanga leo mtoe pesa tena. Mara kaya kate mimi nishusha mzigo kwenye mfuko wa lango. Yote hayo. Sio tena ukataka mamao hapo ndo ulichanganya. Mama anasema mama yangu tusimsamee. Sasa mzee wangu labda mimi niongee kitu kimoja kizuri tu. Hata hivyo hata kama mimi pale nilikuwa nimelala saa zile. Nilikuwa na mipango madhubuti. Umeelewa sijui? Mipango ile nilikuwa naandika mwenyewe mkataba taratibu. Nyinyi wote wapangaji wangu niwape miezi mitatu bure. For free boat. Hivyo. Sawa. Ila mimi nitakusamehe kwa masharti. Masharti yangu. Sitaki kuona ndani ya macho yangu wala kusikia ndani ya masikio yangu kwamba umemnyanyasa mpangaji. Umemwongelea vibaya jirani wala yeyote anayekuhusu. Kwa sababu wewe ulikuwa unatumia vibaya mali zako. Na hii nyumba ulikuwa unaona wewe umefika. Kumbe hii sio nyumba kaburi. Sawa mzee hayo rahisi tu mimi nitatimiza mimi kwa kweli nimekoma kwa staili. Ah, mimi mwenyewe moyoni nilikuwa nishazungumza tayari kwa mimi mwenyewe nimekoma. Sirudi. Mimi nasemaje mzee? Ndio. Kwa bwana wa nyumba yetu bwana Mr. Makoti. Ndio. Ningemuongeza wiki mbili mbele ili nadhani wamuone. Sawa. Toshwe. Mzee, kwa kitendo ulichomfanyia huyu, yaani uko sahihi kabisa. Sababu anatunyanyasa sana. Siku moja urudi. Mwezi unaisha huu, toshi mwezi unaisha jamani. Mwezi huu kamusha na wazao utakabisa. Msamehe. Msamehe ameomba sana. Kwa come on. Ashi? Yenye video. Mzee. Mzee asante bwana. Ndio. Asante bwana. Nimepotea bwana. Mzee fundi wewe. Ndugu zangu. Mimi nasema kitu kimoja. Ninyi ndugu zangu. Au sababu jamani, mzee mimi nimekukosea kweli. Sawa. Maneno mzee na leo ndo nimejifundisha kwa usimdharau mtu usimjua. Sawa. Sasa hivi tutaishi kwa amani. Mimi ndugu zangu tutaishi kwa amani. Mimi sitoingia tena hii. Sitoingia. Nyumba hii haulisi. Sawa. Mimi nawashukuru.